Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba 0712316222 au 0756634277 au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo. Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734. Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq. A'udhu bijalali wajhika al-karim min kulli shaytanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yenye anwani inayosema hifdhu sihati almawjuda wa raddu sihati almafquda, kwa maana kuilinda afya ulokuwa nayo na ni namna gani utafanya ili kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Allahumma amin. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo katika kipindi chetu tutakwenda kutazama ilaju fairosati iltihabil kabidil wabai. Maana yake matibabu yaliyo bora yanayoweza kutibia virus wa aina mbalimbali, na hasa iltihabil kabidil wabai, ambao wanatengeneza effect au infection katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu, kwa maana tunaita virusi C, kwa maana virus wenye alama ya C biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mnaita hepatitis C katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah leo tutaanza na darsa la kutazama wa hepatitis. Kwanza, maradhi haya yameathiri kwa kiwango gani duniani, alafu tutakuja namna ambavyo unaweza kufanya ukanusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri itapatikana. Hadhihi bid'atuna ruddat ilaina. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammadin yaliyojiri katika zama za Mtume Yusufu alayhi salatu wasalam, hii ni bidhaa yetu, imerudi kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wakati tukiwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukitazama virusatil kabidil wabai, kwa maana hepatitis, yani hizi hepatitis zimegawanyika katika maeneo tofauti. Kuna A, kuna B, kuna C, mpaka G, zipo hepatitis katika mazingira kama haya. Sasa wakati tukisoma katika hali ya namna hii,
mashekh zetu walituambia hivi, walisema 300 milioni shakhsin fil alami yuwajihuna almauta bidarakol alkabid fayrosi C yamutu minhum sanawiya 20 milioni muwattinin بينما تشير أو تشير دراسة حديثة إلى أن هناك حوالي 400 مليون مصاب بفيروس الكبد المختلفة في جميع أنحاء العالم. Mashekhe zetu walituambia watu takriban wanaokadiriwa kufikia milioni 300 duniani yuwajihuna almauta, watu hawa wanakielekea kifo chao au vifo vyao wanavielekea takriban watu milioni 300 bidarakol alkabid fayrosi C, kwa sababu ya kusibiwa na madhara yanayotokana na virus wenye alama ya C katika hali ya aina moja au nyingine. Watu milioni 300 wanakadiriwa katika kila mwaka wanayaelekea mauti yao kwa kushambuliwa na virus katika sehemu ya maini yao, na hasa virus huyu ambaye anaitwa C katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema yamutu minhum sanawiyan, wanakufa kwa mwaka 20 milioni muwatinin, kwa maana watu wasiopungua milioni 20 kwa mwaka. Unaona jinsi ilivyokuwa ni hatari Yani haya maradhi ni hatari sana. Yani watu milioni 300 wanakadiriwa kupata maradhi yani virus ya C. Lakini kadhalika watu milioni 20 wanakadiriwa kufa kwa kila mwaka kutokana na athari ya appetite, hasa appetitis katika ini la huyu mwanadamu. Bainama tushiru dirasatun haditha, kiasi ambacho tafiti za sasa zimebaini, ila anna hunaka hawali, yani katika hali ya namna hiyo takriban kuna milioni takriban hawali, yani takriban watu wasiopungua, wanakadiriwa watu milioni 600 duniani wamesibiwa na maradhi ya appetitis au virus katika sehemu ya ini, lakini ni virus wa aina mbalimbali fi jamii anha'il alami, lakini katika ulimwengu mzima watu milioni 600 wana tatizo la appetitis katika hali za namna hiyo. Lengo la msingi ni kuja kuona hawa appetitis wanakuwaje, lakini kadhalika madhara yake katika ini ni yapi, viashiria vya mtu ambaye tayari ana mashaka haya ni vipi, lakini ni nini afanye kwa mujibu wa taratibu sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Hadhihi ahdathu ihsaiyat limunadhamati as-sihhati al-alamiyya, na haya ni matokeo ya tafiti ambazo zilizofanywa na shirika la afya duniani, ndio limetoa takwimu hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai anna nahwa, maana yake ni kwamba 4% min sukani alalami, katika wakazi wote wanaoishi duniani, asilimia ngapi? 4% musabuna bifayrosil wabidil alkabidil wabai C, hao wamesibiwa na virus ambao wanaitwa C katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa maana 4% ya wakazi wote wanaoishi duniani wamesibiwa na maradhi ya kuwa na virus katika sehemu ya maini yao katika hali ya aina moja au nyingine. Unaona jinsi lilivyokuwa ni tatizo kubwa na la hatari sana katika maisha ya wanadamu katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Tena fil waqti, wamesibiwa katika wakati alladhi balagha mu'dilu intishari fayrusil kabidil wabaisi fi Masra, kiasi ambacho inasemekana ni wakati ambao
imefikia kiwango cha maambukizi ya virus hawa ambao ni C, hasa katika nchi ya Misri, takriban inafikia 18% katika hali ya namna moja au nyingine. Wa hadha almaradu, mashekh zetu wanatuambia, na maradhi haya yuaddu almushkilatu alqawmiyya, yamefahamika kwamba ni miongoni mwa tatizo kuu duniani, tena tatizo lenyewe lilivyokuwa baya zaidi. Wakasema walil asafi, na kwa masikitiko, fa inna hawali, hakika watu ambao wanakadiriwa kufikia 85% minalladhina yusabuna bilmaradi, kwa wale ambao wamesibiwa na maradhi ya ini, la yashuruna bihi, huwa hawana hisia yoyote ya kwamba wao wanaumwa. Hii ndo hatari zaidi. Yani watu ambao walosibiwa na maradhi haya ya kushambuliwa ini na virus wa aina mbalimbali, inaonekana ya kwamba ni maradhi ambayo yamewasibu watu wengi, lakini hawajui kama wana tatizo hilo la hepatitis. Ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Hii ndo hatari yenyewe. Lakini haya watajua illa baada mururi iddati sanawat, isipokuwa watafahamu hayo baada ya kupita miaka mingi. Ndio tayari jambo linaanza kwenda taratibu taratibu. Hina tabda al-a'radu fi dhuhur, tena wakati ambapo vile viashiria vinapoanza kudhihiri, ndio anakuja kubaini kumbe na tatizo la ini. Sasa hepatitis wanaposhambulia ini wana madhara, kwa sababu huwa wanaambukiza au wanakwenda katika ini la mwanadamu kupitia katika njia za damu. Sasa wanapokwenda katika ini, inalifanya ini linaanza kuleta athari, linakuwa na madhara, na hatimaye hata ini linaweza likapata kansa. Kansa ya ini 90% au kama 95 inatokana na hawa virus ambao wanashambulia ini. Mfumo wa damu unabadilika, damu inakuwa inatonea tumboni, ndio mtu tumbo linajaa, wakati mwingine anaweza kutapika damu na mfano wa hayo. Ni hatari sana, ni hatari mno katika hali za namna. Tutakuja kuona katika arad, kwa maana viashiria vya mtu mwenye hepatitis. Je, anakuwaje? Mwili wake unaripoti nini? Ili kila mmoja awe anajichunguza pale ambapo anapotokewa na masala kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumeenda sawa hapo? Tumeenda sawa? Kwa hiyo inshallah hili ni darasa letu la mwanzo la namna ya kutazama wale virus. Tutakuja kuona virus wa aina zote ambao wanaweza kushambulia ini. Akiwa A, akiwa B, akiwa C, wanakuwaje na aghradu viashiria vyao vinakuwaje, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka katika jambo la msingi ambalo ninapenda nitoe tanbihi kwa ndugu zangu wanaotufuatilia katika darasa hizi. Hizi darasa ni muhimu sana. Kama mtu tatuliza akili sawa sawa, ukazifuatilia kwa kina, utabaini ndani yake kuna maalumati bora sana ambayo yanaweza yakawa ni msaada kwako. Yani kule kujua tu, kwa maana nikipatwa na tatizo fulani nimuulize mtu fulani, hii ni jambo bora sana. Waarabu wanasema wa illam tarbah ma'arakatuka yakfika annaka qad arifta aduwak. Waarabu wanaosema ya kwamba hata kama vita unayopigana haijapata faida, basi inatosha kabisa katika vita hiyo kukujuza adui yako ni nani. Kule kumjua tu adui yangu ni mtu fulani, umeshinda vita katika hali za namna. Inatosha, manake umepata kitu katika hiyo vita ambayo ingawa umeshindwa, lakini umepata kitu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuzifuatilia darasa hizi ni sawa na mtu ambaye unapambana alafu ukamjua nani adui yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ndugu yetu mmoja, yeye kazi yake kukomenti matusi, anaandika matusi katika komenti na nini. Sisi hatupati tabu na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuna usemi ambao sisi tunafahamu, fa idha lam tasna alfa kalbin yanbahu khalfak. Wanasema ikiwa hakuna majibwa koko 100 yakiwa nyuma yako yakibweka bweka, ikiwa huna majibwa koko yanayobweka bweka nyuma yako, fanta lasta biasad, basi wewe sio simba.
Kama huna jibwa koko linabweka bweka ovyo ovyo, wewe sio simba. Sasa utakuwa simba gani ambao huna jibwa koko linalobweka bweka huko? Kwa hiyo inshallah nimwambie ndugu yangu ana comment matusi na kutukana ovyo na kusema sema, endelea ndugu yangu, jambo zuri sana hilo nalofanya, wala usiache. Ni jambo zuri sana, kwa sababu sisi tunapata ladha na yale matusi yako unayotukana, zile mbwembwe zako unazoweka, majina mabaya unayotuita. Kwani sisi tunapata tabu? Si hatupati tabu na hilo. Si unatuhifadhia kwenye akaunti yetu ya akhera. Kwani mtume anasemaje? Siku ya kiyama kuna mtu anaitwa muflis. Masahaba walimuuliza bwana mtume Muhammadin, walimuuliza ya Rasulullah, atadruna man muflis? Mtume aliwauliza, mnamjua muflis ni nani, mtu atakayofilisiwa? Wakasema almuflisu fina man laysa lahu mataa wala dirham. Akasema muflis kwetu sisi ni yule mtu ambaye alikuwa nazo hana, zimekwisha. Huyo ndo tunaita mtu muflis, aliyofilisika. Mtume akasema la, almuflisu fina man yati yawma alqiyamati bisalati wazakati wasiyam. Muflisi kwetu ni atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa ameswali swala 5 vizuri, lakini katoa zaka vizuri, sadaka katoa vizuri, haji amekwenda amehiji vizuri. Lakini hatari ya mtu huyo atakujaje? Wayati, atakuja waqad shatama hadha, kamtukana huyu, wakadhafa hadha, kamzushia yule, waakala mala hadha, kala mali ya huyu, na matendo mengi sana ya ajabu. Sasa nini kinatokea? Msikilize bwana mtume alichosema, fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Basi kitachotokea ni kwamba kila mmoja katika wale waliofanywa matendo ya ajabu watakuwa wanamega katika mema ya yule mtu. Anachukuliwa mema yake, anapewa huyu alotukanwa, anapewa aliozushiwa, anapewa. Basi hivyo masahaba wakamuuliza mtume, fa in faniyati qabla an yuqda alayhi, je, yakiisha sasa mema yake kabla mwenye hajahukumiwa? Mtume akasema, ukhidha min khatayahum faturhat alaihim thumma turiha fi nar. Itachukuliwa makosa yao, atapewa yeye, alafu atatiwa motoni katika hali za namna hiyo. Sasa wewe ndugu yangu unaitukana, atusima atapeli, tulichokutapeli sijui ni kitu gani? Kwanza mimi sijui unapokaa, sijui wewe ni nani, alafu nimekutapeli nini? Unajua kuna vitu vingine vinachekesha ujue. Wewe mimi sijui unapokaa, wala sijui hata unaitwa nani. Nilichotapeli mimi nini? Nipe majina hayo, mimi naona raha kwa sababu unanihifadhia. Siku ya kiyama nitachukua fungu langu vizuri kabisa. Wala sina. Endelea ndugu yangu, wala usiache, mimi naona raha sana. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo watu wenye akili sawa sawa wanaamini na wanajua kabisa kwamba darsa zetu zina faida kubwa. Ndio maana utaona watu wamekaa kimya kama hawaoni. Sio kwamba hawaoni, wanazifuatilia vizuri darsa na wananipigia simu, shekhe mashallah tunashukuru, mambo yanakwenda vizuri, kheri tunaiona, mazuri tunayaona. Wengi wananipigia simu. Sasa wanapoona comment zako za matusi, wengine wanabakia kushangaa, sema huyu mwehu nini huyu? Lakini anambia achaneni naye, wala hakuna haja ya kumjibu mtu wa namna hii, anatuwekea akhera. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Usiache ndugu yangu, na siku ikosa bando nijulishe. Ndio, sina bando leo la kutukana, mimi nitakuwekea, ili mradi uendelee na uradi wako wa kila siku. Maana aliweka nia huyu jamaa, alinitumia ujumbe, sasa kila klipu ambayo utakayokuwa unatuma mimi nitakuwa nakutukana. Ndivyo alivyoweka nia yake hiyo, na anatekeleza kweli nia yake. Hivyo ndivyo alivyoniambia, klipu yoyote utakayokuwa ukiweka mtandaoni mimi natukana. Basi mashaallah, jambo zuri. Kwa hiyo usiache uradi. Siku ikosa bando nijulishe ndugu yangu, mimi nitakutumia bando ili kazi iendelee inshallah. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa idhni yako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho kabisa nikwambie kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoandikwa na Dr. bwana mkubwa Majda Muhammad Shahawa,
fanyiwa tahqiqi na mwanachuoni Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Kati huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anashughulika katika maabara maalum akifanya tafiti katika mimea na vyakula pamoja na majani ambavyo vina uwezo wa kuleta natija katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute kitabu katika PDF zako huko utakipata, lakini pia madukani unaweza kupata, ingawa kwa tabu, lakini vinapatikana insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba 0712316222 au 0756634277 au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo. Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748969733 na 0659869734. Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq. إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.